Karibu tena katika channel yetu. Leo naenda kushare na wewe kinywaji hichi unachokiona hapa. Ni kinywaji kitamu sana ambacho kitaunguza mafuta, kitakupunguzia appetite ya kula, vile vile kitakupunguzia uzito. Kinafanana kama unga ule uji wa ulezi, lakini sio. Kina nutrition nyingi, kina kutibu magonjwa, kina kuweka sawa kwenye mfumo wako wa mwili. Yaani utapungua bila mtu kujua kwamba umepungua, wana hauluzi chochote, nutrition kibao, mafuta yanatolewa. Kwa hiyo sasa tutaangalia jinsi gani ya kukiandaa na kitasaidia nini. Stay tuned, usitoke hapo ulipo, fuatana nami. Aya, kwa wageni karibuni sana, usisahau kusubscribe na kucomment hapo chini, tujifunze mambo mengi sana. Haya, naomba tuende kwenye kwenye kuandaa. Tutakachokuwa nacho tutakuwa na chia seed. Chia seed kama wengi tunavyozifahamu, tunafahamu sana chia seed. Chia seed ni chanzo kizuri cha omega 3, fatty acid, fiber, antioxidant, iron, calcium na madini mengine mengi. Kwa hiyo kinapo unapochanganya na maji, hii chia seed inaenda ina replace, yani inaenda inakaa kwenye sehemu ambapo utaweka chakula kama kinywaji cha asubuhi, kama ni breakfast unayopenda kula mwenyewe. Kwa hiyo hii chia seed inaenda ina replace hivyo vitu vyote, na ina wakati huo kwa sababu ni salama, inaenda inaunguza mafuta, inakuweka katika shape, inaondoa yani magonjwa yote ambayo yanasumbua katika mwili. Kuna vingine ambavyo unaweza kwa usione, lakini kumbe unaugua ndani kwa ndani. Tunavyojua mwisho wa siku huwa tunalipuka, magonjwa yanalipuka, sisi tunasema kwamba ameugua ghafla, kumbe ugonjwa ulianza ndani muda mrefu. Kwa hiyo licha tu kukupunguzia mwili tumbo na manyama uzembe, itakuweka katika afya bora. Kwa hiyo katika hii chia seed tutahitaji vijiko viwili. Vijiko viwili tutakavyoweka, yani napomaanisha vijiko viwili, ni vijiko viwili kweli. Kijiko cha kwanza, kijiko cha pili. Kwa sasa utakachokifanya hapa, hii utailoweka. Utaweka maji glass moja, utailoweka kwa usiku mzima. Hii inapendeza sana ikiilowekwa. Kula hivi hivi inakuwa sio safe sana, kwa sababu inahitaji iende uiache ivimbe, ipasuke. Ni vizuri ipasukie nje kuliko kupasukia ndani ya mwili. Japo unaweza kula hivi, lakini sio safe sana ninavyojua mimi. Kwa hiyo utakachofanya, utaiweka kwenye glasi mpaka asubuhi, ambapo asubuhi ndio itakuwa hivi. Hii nimeweka jana usiku, nimeweka vijiko viwili, lakini paka saizi imeshajaa kabisa kwenye kikombe kwa hivi. Kwa hiyo sasa nitachukua blender, naweka kwenye blender. Yaani unakuta imejaa afu imevimba. Yaani utazani sio yenyewe. Kwa hiyo naweka kwenye blender. Sijali, unaweza ukakuta mpaka imeganda, kwa sababu tu ni nyingi, inavimba. Aha, sasa ndio hii hapa naweka kando. Kitu cha pili itakuwa ni flaxseed. Flaxseed sijui tunazifahamu. Flaxseed ndio hii. Flaxseed ndio hii. Hii ndo flaxseed. Flaxseed ndo hii. Ndo tutakuwa na kitu cha pili ni flaxseed. Sio unafahamu. Flaxseed ina wingi wa fiber ambayo hupunguza mafuta na kuunguza calories. Vile vile mchanganyiko huu utakusafisha mwili, kukuondolea magonjwa na kukupa afya njema. Flaxseed inaenda ina play vizuri katika kusafisha mwili,
kuondoa sumu, kuondoa uzito ambao umezidi na kukuondolea magonjwa sugu. Kwa hiyo magonjwa ambao ni sugu na maanisha yanakuwemo ndani ya mwili ila hauwezi kuona nje, ndio pale inapokuwa zinafumuka tu. Mhm. Kwa hiyo katika hii utachota vijiko viwili pia. Sasa hii hapa yenyewe hauna haja ya kuilaza usiku, yenyewe ni inasaga pale pale. Kijiko cha kwanza, kijiko cha pili. Usizidishe kwa sababu kila kijiko kina ujazo wake wa calories, kuna ujazo wake wa fiber, kwa hiyo usizidishe kipimo. Kinachofuata ni apple. Apple utakuwa na apple mbili, na shauri apple za kijani. Apple za kijani ni apple nzuri sana kwa kupunguza uzito, na kwa sababu apple ziko za aina tatu sijui nne, ziko ile nyekundu, kijani na ziko aina tatu ya. Kwa hiyo aina inayopendelea ni hii kijani ambayo ndio ina nguvu sana katika kupunguza uzito na kupunguza tumbo. Kwa hiyo nimeshasafisha apple yangu, utaikatakata. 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 Na kudumbukiza humu. Kwa hiyo inategemea na ukali wa blender yako. Hiyo utaikata. Apple mbili jamani, usizidishe. Kwa sababu kila kitu kinaenda na kipimo. Aya, kitu kinachofuata, hicho ni cha tatu. Kinachofuata cha nne ni mdalasini. Mdalasini ndio huu hapa, wote tunafahamu mdalasini ama Kiingereza cinnamon. Mdalasini ndio huu. Kwa kwenye mdalasini hapa mimi nimejaribu kusaga nikapata unga ambao ndio huu hapa. Kwenye mdalasini tutachukua kijiko kimoja. Naweka umo. Aha. Cha mwisho tutakuwa na asali. Asali utaweka kijiko kimoja. Asali kijiko kimoja kikubwa. Sasa basi tunaweka maji. Maji nitakadilia kwa sababu unaona, kwa sababu inavimba sana. Kwa maji nitaweka mililita ngapi? Mililita 250, 1250 ya. Hapa. Nitaweka maji, kadiria kutokana na, kwa sababu inavimba sana. Kwa hiyo utakuwa unakadiria kama utaki nani, utaki mchanganyiko wako uwe mzito sana, utaweka maji mengi. Kama unataka iwe mzito sana hivyo, kwa hiyo inaenda inakuwa nzito sana. Sasa naweka maji yangu. Maji yangu naweka hapo. Nakadiria. Aha. Sasa tutaisaga. Kama tulivyoona kwenye Fraxseed,
Flaxseed ina wingi wa proteini, ina wingi wa fiber, ina good fat. Kwa hiyo itakachofanya inende na balance hormone na kukondolea hamu ya chakula, kula kwa wingi yani, kwa sababu inaenda inakaa tumboni. Kitu chochote chenye wingi wa fiber kinaenda kinafanya kazi vizuri sana katika kukupa yani kukupa uzito kwenye tumbo lako, na maanisha kujaa tumbo, na wakati huo itakufanya mafuta yaunguzwe sana. Kwa hiyo hautakula kwa mara utakuwa na kama utakula utakula kwa kiasi, na kama utataka ufunge unakunywa tu hichi kinywaji itakuwa ni vizuri sana na ni rahisi, hautasikia njaa. Kitu cha pili tutakachokuwa nacho ni tutakuwa na apple. Apple kama tunavyoelewa ni good source of antioxidant, na vile vile apple ina fiber, ina maji na virutubisho vingi. Kwa hiyo apple inaenda kukupunguzia uzito, inaondoa maji yasiyotakiwa mwilini, inakujaza tumbo, inakuondolea magonjwa mengi sana. Vile vile matokeo utakayoona kutokana na hichi kinywaji mchanganyiko wa hivi vitu vyote, utakuwa na ngozi nzuri na laini na nyororo usoni mwako na kwenye ngozi kwa ujumla. Tunakuja mdalasini na asali. Mdalasini na asali inapunguza uzito, inaondoa magonjwa ya moyo na wenye matatizo ya kisukari. Wenye matatizo ya kisukari pamoja na kupunguza. Haya. Kinywaji chetu ndio hichi hapa. Unahakikisha umesaga mpaka imelainika. Unaona inavyokuwa nzito? Inakuwa nzito sana kama uji, afu ni tam kishenzi. Sasa make sure asubuhi unakunywa glass moja kabla hujala chochote. Alafu mchana tena unaweza kunywa glass moja kabla hujala chochote, kwa sababu inakuwa ni nyingi, kwa hiyo utahifadhi kwenye friji. Asubuhi unakunywa kabla hujala chochote, unakunywa glass moja au glass mbili, ni wewe tu. Sasa kwa tunatofautiana na matumbo. Mimi nikianza na hii hapa, ina maana breakfast ndio nimeskip, yani sitataka tena breakfast kwa sababu inajaza tumbo. Inajaza tumbo sana. Kwanza ina taste nzuri, yani itakufanya kwa kweli sina cha kusema. Yani sina mengi ya kusema. Wewe mwenyewe utakavyojaribu utaniambia pale kwenye comment umeisikiaje. Yani hautataka kuiacha. Kwanza utashiba. Na utakaa muda mrefu. Muda ule ambao unakuja kuanza kusikia njaa ni tayari ni muda wa lunch. Unakunywa zako tena glass moja. Kwa wewe unaenda kazini unaweza kuweka kwenye chupa yako ukaondoka nayo. Kabla ya lunch, 30 minutes kabla ya lunch unakunywa tena glass moja ama mbili, wewe tu utakavyojisikia. Yaani ukishakunywa ile lunch hautakaa nusu saa ndo ule lunch, hautasikia njaa ile, yani ile hautasikia. Kwa hiyo utajikuta unakula kidogo, na jioni fanya hivyo. Kwa hiyo kwa mimi hapa naweza inakaa kama siku, kwa kweli inakaa siku mbili tu, 24 hours nakuwa nimeshaimaliza kwa sababu ni tamu sana. Sasa nakwambia wakati huo umeitengeneza, hii hapa nimeitengeneza leo. Kwa hiyo nachofanya, naandaa ile zile ni ile vijiko viwili nilivyopima tena, na viandaa, naweka tena maji humo na ilaza. Kwa hiyo inalala. Kesho wakati naenda ukingoni kumaliza hii hapa, natengeneza nyingine. Kwa hiyo hii nitahifadhi kwenye glasi, kwenye jagi, nitahifadhi vizuri kwenye friji. Kama hauna friji, hifadhi sehemu ambayo ni ya ubaridi, isichachuke. Hifadhi sehemu hiyo. Kwa hiyo yani nakupa wiki moja, lazima kama ni kilo utaanza kupunguza, kama uko na kilo sawa tu utaanza mwenyewe, utajisikia vitu vingi sana vinaondoka. Najaribu kukupa option nyingi za njia za kupunguza tumbo, kupunguza uzito, ili uchague unaoiweza. Usiniulize ipi ambayo ni nzuri sana au ipi inayofanya kazi haraka. Zote zinafanya kazi haraka, ni wewe upatikanaji wa vifaa kwako wewe. Haya.